Nipe mic motherfucker, listen. Wasani feki muko wapi muna jifanya muna imba. Wasani feki wote tena ona munisha fifi. Fria rap zena zele weki muna rapu kama aki ninge kuwa na demu wala ninge wabai. 2019 muka sema misi wezi kimuziki nisha fika. Na kimuziki nitafika madafaka muko wapi. Isi oko pache kama kimuziki pia nta watajanye wote ha. Najifanya una imba uko wapi nyimbo za kwa zisikiki. Nyimbo za kwa zele weki. Eti ulianzia bali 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 wapi. Labuda ikuwe bali bali kwa bwana na yesu. Unashindwa kuimba imba yesu ni pepe. Madufuka ziongei na mafala panya feki. Mambo vipi na kupa izi saramu zikufikia kupitia hii mistari. Na ya najifanya tena na ya nachana mwezenu. Wachani wachane mweza kwa siku ina yenu. Muna purumapu kama wake basi mkaolewe. Mini chuma chaleni basi kwangu we mumedunda. Amuna tena promoter. Mwaimba na upupafu kama basi mumeshindwa muimbe basi na kwaya. Zishindani na watu tena tena wenya wanandefu. Wengine ni wafupu na eza zani ni shortcut. Hii mistari ni ya kwangu tena misija ipia. Kama basi waniweza nijibu kwa nyimbo pia. Kwa sasa wachani wa achema na mapunya feki. Amujui na kuimba na juwa muto nijibu niku. Ni haturinda in the building. You know what I mean. In your mystery motherfucker.